Tumelitia jina lako ambalo limefanyika ngome imara. Umezidi kupigana vita vyetu na kutuongoza katika mwanga wako. Hakuna mwingine kama wewe mfalme wa ajabu. Tukupe nini jioni ya leo kwa matendo yako makuu? Umetupenda mfalme wa ajabu, hatukumstahili. Umetusamehe dhambi na makosa yetu na kutupa kibali tena machoni pako. Uinuliwe mfalme wa ajabu, uinuliwe Bwana wa mabwana. Wewe ni mkuu mbali huu tumeweza kufika, kwa maana umekubali kuhusishwa nasi, umekubali kutusaidia, umekubali kutushika mkono. Ni nani mwingine kama wewe? Haujawahi kutuacha wala kutupungukia. Umekuwa rafiki wa kweli, umekuwa tabibu wa ajabu. Uinuliwe jioni ya leo, upewe sifa kwa matendo yako. Tutazidi kukuhimidi mfalme wa ajabu, katika manyumbani kwetu tutazidi kuliishia jina lako, kwa maana wewe ni Mungu mkuu na unatawala. Wewe ni Mungu wa ajabu na unatamalaki. Hakuna mwingine kama wewe mfalme wa ajabu. Uinuliwe kwa matendo yako jioni ya leo. Uinuliwe mfalme, kwa maana wewe unaishi.
tunakuishi milele. Hakuna mwingine kama wewe, Simba wa Yuda. Father, we worship your name this evening. We exalt you for your kindness. We exalt you for your love. There is no one to be compared to you, King of Glory. There is no other God besides you. Thank you, King of Glory, for your goodness. Thank you, King of Glory, for your mercy. There is no one to be compared to you. Wewe ni Mungu wa pekee. Wewe unayestahili utukufu wote. Hakuna mwingine kama wewe, Simba wa Yuda. Thank you, Jesus. Yes, yes. Oh, yes. Now
Yes, Lord. Kwani ni jambo lipi lo ya asilo liweza imba kwani ya kwani ni jambo lipi lo ya asilo Jesus.
na unatawala kwa uwezo. Pokea sifa kwa maana wewe wastahili. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Jioni ya leo Bwana, hata tunapoleta sifa zetu kwako, tunaomba yako mabwana utazipokea kama zenye manukato. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni wa ajabu na unastahili. Pokea sifa jioni ya leo kwa maana wastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe tena. Oh yes. Tuko tayari kumsifu Bwana aliye hai. Amen. Tuko tayari kumpa sifa. Aya, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu jamani. Makofi ya juu, makofi. Tunapoanza kwa kumchezea huyu Bwana. Anatenda mambo ya ajabu na makuu katika maisha yetu. Ni nani mwingine kama huyu Bwana? Anaishi milele. I'm not afraid.
Yes, Lord Jesus, just lift up your hands and worship the Lord. Just lift up your hands tonight and for some time worship the Lord, worship the Lord. Worship the Lord Jesus, worship the Lord Jesus. We give you honor, we give you praise, we give you glory. We lift up your name, O Lord. You're worthy of honor, you're worthy of praise, you're worthy of all the glory. There is no one else like you, Lord. We give you praise, Jesus. We give you honor, my Father. O King of Kings and the Lord of Lords, you are worthy of all the praise. You are worthy of all the glory. Honor belongs to you, Father. There is no one else like you, Lord. You deserve all the praise. We humble before you, Lord. Have your way, Jesus. Reign in our hearts. Reign in our lives. Reign in our midst, Lord. Reign in this place. We give you preeminence. We give you charge. Oh Lord, reign for you alone. We desire for you alone. We lift up our eyes to you. For you alone, my Father. We wait upon you. For you alone. Oh God, we surrender our being. We surrender our lives. We surrender our destiny to you alone. We surrender. There is no one like you. Akuna kama wewe. Wastahili sifa. Wastahili kuinuliwa. Wastahili kutukuzwa. Hakuna mwingine kama wewe. Oh, wewe ni Baba. Wewe ni wa ajabu na unatosha. Hakuna kama wewe Bwana. Uinuliwe kwa matendo yako na ukuu wako. Thank you, Lord. Mungu wa pekee. Thank you, Jesus. Baba wetu na Mungu wetu tunakubariki. Tunasema wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mungu wetu. Hatuna Mungu mwingine tunayemtegemea kando na wewe. Wewe ndiye Alfa na Omega. Umeanzisha kazi nzuri ndani yetu na una uwezo wa kuikamilisha. Wewe ni Mungu ambaye unaenda mbele zetu kututengenezea njia mahali hakuna njia. Wewe ni Mungu ambaye umejitolea kutupigania vita. Ndiyo maana tunakiri vita sio zetu bali vita ni zako. Tunaomba utupiganie. Tunaomba uingilie kati. Tunaomba ujitukuze katika jina la Yesu Kristo. Hata jioni ya leo Bwana tunapoketi katika kiti chako na kupokea kile umetuandalia. Ninaomba utunene, ninaomba utushauri, ninaomba utuhudumie kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu, ibada hii naikabidhi mikononi mwako. Nena nasi kwa maana masikio yetu yako wazi kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie Kristo Yesu makofi. Hallelujah. Worship. Amen. Asante, tunaweza kuketi. Let's appreciate our worship team, please. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupea jioni ya leo na kipindi hiki ili tuwe katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kila mmoja wenu ambaye amefika hapa jioni ya leo. Ningependa kuendelea na ujumbe ambao nilianza wiki iliyopita. Nilikuwa nasungumzia kuhusu fanaka ama upenyo unashikamanishwa na upinzani. Amen. Prosperity or breakthroughs are attached to resistance or opposition. Nikasema wiki iliyopita ya kwamba uwezo wa kushinda upinzani ndio utasababisha ufurahie upenyo na pia fanaka katika maisha yako. If you choose to give up because of resistance, if you choose to give up because of the oppositions you are facing, you cannot enjoy prosperity, you cannot enjoy your breakthroughs.
Ukisema kwamba nimepingwa, na staki kuendelea na safari ya maisha, ninataka ujue ya kwamba fanaka na upenyo hauta upokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila upenyo ambao utaupokea katika maisha haya, ni lazima ujue ya kwamba huo upenyo unafunganishwa ama unaenda pamoja na upinzani. There is no breakthrough without resistance. Praise the name of Jesus. And if you have lived on earth for some few days, utagundua that is true. Hakuna kitu ambacho utakifurahia. Hakuna ushindi ambao utasema huu ushindi nimeupata, kama hautakabiliana na kushinda upinzani. Tukasoma kitabu cha Waibrania 12, Hebrews chapter number 12. That is our text. Hebrews chapter number 12 and verse 1 to 3. Verses 1 to 3. Hebrews chapter number 12, verses 1 to verses 3. Biblia inasema, Hebrews, Biblia inasema, therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witness, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Tunaona kuna mbio ambayo lazima tuikimbie, na lazima tuweke chini kila uzito na kila dhambi inayo tutega ama inayo tuzuiria, ili tupigane hii mbio. Na katika mbio hii ni lazima tumutazamie Yesu, kwa maana yeye ndiye alianzisha na kukamilisha imani yetu. Biblia inasema Yesu mwenyewe alifumilia msalaba kwa sababu ya furaha aliyoiona mbele yake. Nikasema wiki iliyopita, ile furaha ambayo Yesu aliona ni furaha ya kukuokoa mimi na wewe. Kama Yesu hakufumilia msalaba, hakungekuwa na kanisa, hakungekuwa na watu ambao wanaitwa waokofu. Ni kwa sababu alifumilia msalaba, ndio maana wewe na mimi tunaitwa wana wa Mungu. Nawe pia, ikiwa utafurahia ushindi katika maisha haya, ni lazima ufumilie upinzani. Amen. Upinzani utainuka, lakini pale mbele yako kuna ushindi ambao unakungojea, na huo ushindi ndio unapingwa. It is that breakthrough that is being resisted. It is the prosperity that you are going to enjoy that is being resisted. Therefore, if you are able to overcome the resistance, you will enter into your prosperity. You will enter into your breakthrough. Hallelujah. Na ninataka ujue, hata majira kama haya, kuna ushindi uko mbele yetu. Hoi, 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 hoi. Kuna ushindi uko mbele yetu. Kuna mambo mazuri ambayo Mungu ametuandalia. Kwa hivyo ni lazima tukabiliane na upinzani, ndio tuingie katika fanaka na katika ushindi wetu. Praise the name of Jesus. Nikasema wiki iliyopita ya kwamba unapokabiliana na upinzani, kuna mambo ambayo unastahili kuyafanya. Nikasema jambo la kwanza ni kuvumilia. Praise the name of Jesus. Kisha jambo la pili ni kuwa na uamuzi thabiti. Is to be determined. Amen. Kama vile tuliona kwa Yesu, he was determined to go through the cross. Jioni ya leo nataka nianze na nambari ya tatu. Kitu cha tatu ambacho nastahili kufanya ndio ushinde upinzani. You need to persevere. You need to persevere.
Unahitaji ufumilifu. Praise the name of Jesus. Perseverance means doing something despite difficulty or delay in achieving success. Kufumilia inamaanisha kuendelea kufanya ama kuendelea na safari licha ya upinzani, licha ya kucheleweshwa, kuona fanaka ambayo umeandaliwa. Lazima ufumilie. Haleluya. Kufumilia ndio kutaleta ile fanaka. Kufumilia ndio kutashinda ule upinzani. Kuna msemo ambao mimi husema na ninaisema kwa kizungu, perseverance or persistence will wear out your resistance. Your perseverance or your persistence will wear out your resistance. Nikawaambia gari limeundwa kwenda kwa kilomita 180 ama 220, lakini haiendi hiyo speed. Kwa nini? Kuna resistance. Kwa hivyo ndio gari ifike mahali inaenda, inabidi ishinde upinzani wa rami. Amen. It has to persevere the pain of the heat of the Maram road or the Rav roads in our village here for you to get your destiny. Na wewe kuna upinzani ambao unakupinga kuingia kwa upenyo, kuingia kwa ushindi wako, ndio ufike katika hatima ya Mungu. Unastahili kuwa na ufumilifu. You need perseverance. Ninaachilia roho ya perseverance katika kanisa la Bwana. Amen. No giving up. No killing yourself. No turning back. Praise the name of Jesus. One of our brothers was doing a project. And then there was just an attack ambayo ilisababisha ule ukuta kuanguka. Na nikamwambia mtu wa Mungu, usikate tamaa. Hii safari ni lazima uendelee. Kwa maana kile unaona ni kile kinapinga mahali unaenda. Whatever you are facing now is assigned to resist the victory awaiting you at the end. Bwana asifiwe sana. Na ninashukuru Mungu. Baada ya siku mbili amenitumia ujumbe akasema, kesho tena tunaweka huu ukuta. Tunaanza tena. Na safari hii tutaendelea bila kuangalia nyuma. Utakutana na upinzani, utakutana na vita. You need perseverance. Ndoa yako itatingizwa. Biashara itainukiwa. Afya itapingwa. You need to persevere. Continue doing it despite the difficulty. Continue doing it despite the delay of achieving your success. Psalms chapter number 30 and verses 5. Psalms 30, verse 5. The Bible says, for his anger is but for a moment. His favor is for life. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Amen. Hasira ya Mungu ni ya muda mfupi. Lakini neema yake ama kibali chake ni cha milele. His favor is for life. Kwa hivyo kama Mungu amekukasirikia akakuingiza katika jangwa, usikubali kukufia jangwani. Kumbuka kibali chake ni cha milele. Leo anaweza kukasirishika, lakini bado yeye ni Mungu wetu. Biblia inasema kilio kinaweza dumu usiku, lakini furaha uja asubuhi. Wakati unapitia upinzani ni kipindi cha usiku. Amen. Ni kipindi cha usiku, lakini ya usiku haudumu milele. Amen. Usiku haudumu milele.
Hasubui yaja. The new day is coming. A new chapter is coming. Do not die in your night. Come on. Persevere until you see a new day. Kuna wale ambao tuko pamoja. Praise the name of Jesus. Persevere. Wakati unakutana na upinzani ni usiku. Kama sasa tunaelekea usiku. Hatutakaa usiku milele. Usiku ni masaa 12. Asubuhi itatokea. Inamaanisha upinzani ni wa muda. Amen. Amen. Kama tungekuwa tunatazama upinzani, hatungekuwa hapa kama kanisa leo. Come on, hatungekuwa kama kanisa. Kama ni upinzani unaangalia, utawachana na ndoa yako. Kama ni upinzani unaangalia, labda uende kwa mwezi, sijui kama huko ndio utakosa upinzani. Lakini mradi uko chini ya jua, utakutana na upinzani. Na wakati unakutana na upinzani, nimesema ni kipindi cha usiku. Don't give up. A new day is coming. Philippians chapter number 1 and verse 6. Philippians chapter number 1 and verse 6. Biblia inasema, being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Wacha ni kuambie, kuna kazi Mungu ameanza katika maisha yako na ataikamilisha. Kuna kazi Mungu ameanzisha katika hatima yako na ataikamilisha. Biblia inasema aliyeanzisha kazi. Na hata kama uone kazi yoyote Mungu anafanya katika maisha yako, ujue kwamba amekupea uhai. Na hauwezi kuwa hai kama hakuna kusudi. Amen. So hata kama unaishi katika jangwa usioelewa, unaenda wapi, unatoka wapi, ujue uhai wako ambao Mungu amekupea ni ili atimize ile kazi ameanzisha ndani yako. Na yeye ni mwaminifu. Licha ya upinzani ataikamilisha. Ayayaya. Licha ya upinzani ataikamilisha. Nataka kusema hivi, no matter the resistance, God is still working his will upon your life. Haijarishi upinzani unaopitia, bado Mungu anafanya kazi yake katika maisha yako. Na wakati mwingine ule upinzani unapitia ndio utakufanya ukomae. No? Kuna vitu zingine Mungu atakupitishia ndio akusababishe ukomae. Kwa maana lile kusudi anataka kufanya na maisha yako. Amen. Kuna kiwango unaweza kuwa ndani yake ambacho hata kutumia. Kwa hivyo wakati mwingine atakuruhusu upitie upinzani wa kukosa pesa. Ndio ile siku atakupea pesa utajua kuzitumia. Wakati mwingine ataruhusu upigane vita. Amen. Kwa sababu anakuharden for the purpose he has created you for. Jameni mnanielewa? Msiniache hapa, tuendelee pamoja. Kwa hivyo wewe tafakari ni nini unapitia. Ukikosa kazi leo, nimesikia vibaya sana leo. Nimetumiwa video pale, ama nimeona video kwa WhatsApp. Ya jamaa mmoja amekosa kulipwa mshahara miezi 4. Ameenda kwa ile ofisi na upanga. Amesema lazima unilipe mshahara wangu wa miezi 4. Usiponilipa nitaua mtu. So I don't know what happened. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya kutoka kwa ile ofisi, alienda akajirusha baharini. Akafa. Just because of a salary of 4 months. Watu wamejiua. Just because of a resistance. Watu wanajiua. Watu wanaua wapendwa wao. Mtu anaua mke wake na watoto wake
naye anajitia kamba. Ah, hiyo sio sehemu yako. Fumilia, hiyo ni usiku. Mungu ameanzisha kazi ndani yako, ataikamilisha. Amen. Shida ambayo Mungu alituachia, hakutuonyesha kesho. Alitunyima uwezo wa kuona kesho. Alitunyima uwezo wa kuona hiyo siku nyingine. Amen. Uende ukajua leo na kumbe siku yako inageuka kesho. Ama hilo lisaa lingine ndio linafungua sura mpya katika maisha yako. Si Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ataokolewa? Kuna mwisho wa shida zako, kuna mwisho wa upinzani wako, kuna mwisho wa kilio chako. Hata kama hujalipa nyumba. Nakumbuka kuna miaka nilikuwa nashindwa kulipa nyumba, na mwenye nyumba akanitusi kwa imani yangu. Akasema, mhubiri gani huyu anashindwa kulipa nyumba? Hii ndio wahubiri wa Kora. Sikuwa mkora, ni pesa sikuwa nayo. Sikuwa mkora, hai nikaitwa mkora. Kama ningejiua kwa sababu ya nyumba ya wenyewe, kile nimeona leo singekiona. Singekiona. Kwa hivyo hata wewe vumilia kidogo. Pokea roho ya uvumilivu. Pokea roho ya uvumilivu. Pokea roho ya perseverance. Amen. You shall not kill yourself. You shall not run away from that marriage. You shall not cross that business. You shall not hurt other people. Mwingine nikaona anasema, mnipe kazi. Msiponipa kazi nitaua mama yangu. Sasa watu walikuwa wanamuuliza, mama yako ndiye anaajiriana. Mama yako ndiye anapeana kazi, unaenda kumuua. Kwani mama yako kuna makosa gani? Do you want to intimidate us? Unataka kutupela email? Tukupe kazi ati ndio usiwe mama yako. Mama yako sio mwajiri. Are you hearing me today? Lift up your hand and say, I will not give up. I will persevere. Sema nitafumilia. Sitakata tamaa katika upinzani. Sema nitaendelea paka nitokee upande ule mwingine katika jina la Yesu. Ninatangaza siku mpya inakuja kwa maisha yako. Ninatangaza asubuhi yako inatokelezea. Asubuhi yako inakaribia. Your dreams are not invalid. Your dreams are varied. They will come to pass. Keep on dreaming. Keep on taking your journey. No matter the resistance. Unaweza kuwa ndio umekamata maono kubwa. Unaona kile unataka kufanya. Na ndio mambo yanaharibika. Endelea kuota. Shikilia hiyo ndoto. Shikilia hiyo ndoto. Itatimia. Labda umeota kuingia wa mwingine. Ndio kazi inasimama. Don't give up. Come on, don't give up. Hallelujah. What do you need to do? Number four. When you face resistance, engage in warfare prayers. Engage in warfare prayers. Ingia katika maombi ya vita. Niliwaambia hapa Jumapili, wokovu ni vita. Amen. Na tukaona Jumapili unastahili kuvaa silaha za vita. Kwa hivyo ukikutana na upinzani, ujue ni kipindi cha kuingia katika maombi ya vita. Kwa sababu upinzani unaweza pia kuchangiwa na adui. Nataka ujue there is some resistance that is allowed by God himself to cause you to mature. Kwani kwa nini Daudi alikutana na simba akaiua? Kwa nini alikutana na dubu akaiua? Kwa nini Mungu ndiye alikuwa anamruhusu ndio amharden for the Philistine, for Goliath? Lakini kuna upinzani unaletwa na shetani. Amen.
Na huo upinzani lazima ushinde kwa kupigana maombi ya vita. The enemy is at war with you to stop the will of God from being fulfilled in your life. The enemy is at war with you to stop the will of God from being fulfilled in your life. Amen. Shetani anataka kuzuirie mapenzi ya Mungu yasitimie katika maisha yako. Na mimi leo ninatangaza yatatimia katika jina la Yesu. Hallelujah. Ninaachilia roho ya sujaa wa vita. Ninaachilia roho ya askari wa kupigana vita. Wakati Somalia inatusumbua, Kenya haikulia, ilituma wanajeshi. Amen. Waende kupigana vita. Kukikuwa na msukosuko hapa town, kutaondoka lile jeshi linaitwa, fanya fujo uone, GSU, watatoka na zile farasi. Inakuuma hapa, inakuinua juu, inakuangusha chini, inakanyaga. Kwa nini? Ni upinzani, unakuamishwa, unanyamanzishwa na vita. Wakristo, inuka katika maombi. Nasema inuka katika maombi. We must deal with the enemy assigned to resist and oppose us from experiencing our breakthrough. We must deal with the enemy called the devil, assigned to oppose and resist us from experiencing our breakthrough. Kwa hivyo lazima ujue kuomba maombi ya vita. Kuinuka mahali pa juu na kuangusha shetani chini. Lazima ujue kufunga na kufungua. Praise the name of Jesus. You must take power and authority over the evil spirits assigned to oppose you and delay your breakthroughs. Power and authority against evil spirits. Wakati mwingine tunapigana na wachawi, ndio wanaroga biashara. Ndio wanaroga biashara. Tumeenda mikutano maeneo mengine ya hapa Kenya. Tukapewa shuhuda za ajabu. Vile watu wanapinga watu wengine kuendelea. Kuna mji tulienda juzi. Katika ule mji hardly, yani vigumu sana kuona jengo limekamilika. To see a complete building. We counted buildings that are not complete. Sasa wewe unaweza kuwa ulianza kujenga. Ulikuwa na maono ya ghorofa tatu. Ulipokoroga ya kwanza, pesa zikaisha, magonjwa yakaingia. Kazi kasimamishwa. Na wewe unafikiria ni mambo ya kawaida. Kumbe ni roho anayetawala eneo lile kupinga maendeleo. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Acts chapter number 10 verse 38. Biblia inasema how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with the power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Yesu alienda akifanya nini? Akiponya. Na pia kufanya nini? Anawaponya wote waliofinyiriwa na shetani. Amen. Shetani anaweza kukufinyiria. Usiingie katika hatima yako. Amen. It is time for you to arise and wage war for your breakthrough. I'm saying you need to wage war for your breakthrough. Ndiyo maana Sunday nilikuwa nawaonyesha silaha za vita. Silaha za vita. Ili upigane vita. Amen. Kwa ajili ya breakthrough yako. Kanisa kama hili haliwezi kuwa hapa tusipopigana vita.
Bwana asifiwe sana. Kwa nini watu wakianza kupata upenyo wana run mad? Mtu akua mlevi anaanza kunywa pombe. Wewe unalaumu tu marafiki. Unasema na huyu bwana wangu, huyu bwana yangu alipata marafiki wabaya. Ndio maana wanamalizia pesa. Wewe ujui ni shetani anamconnect na marafiki wabaya. Ndio upate upinzani usiingie kwa hatima yako. Inuka katika maombi. Na sio maombi tu, lakini maombi ya vita. Binding every powers resisting you, pulling down the prince of darkness reigning in the area of your operation. Fighting the spirit of delay upon your life. Unaweza kuwa delayed. Unakuta kwamba unaanza kuvaa kinyasa, ile kaputura, ukiwa miaka 60. Ndio unaanza kuanza manywele kama vijana. Kwa nini? Ulichelewa. Unaoa miaka 50. Ndio unaoa. Wewe ulichelewa. Ujui ni kupingwa, umepingwa ukiwa miaka 25, miaka 30 ukachelewa kuolewa. Na wewe unasema hakuna wanaume Kenya. Kila mwanaume ni umbwa. Sio umbwa. Ni wewe ujui kupigana vita. Sio umbwa, ni wewe ujui kupigana vita. Kinyume na hiyo delay, Anna alipocheleweshwa kupata mtoto, alipigana vita. Wakati wengine wanakula, yeye anaenda kufunga na kuomba hekaruni. Unajua wakati mwingine tunasimamishwa na tunapingwa mpaka tunazoea. Unajua kuna watu wamekuwa resistant mpaka wakatulia. Wakasema this is how life is. Maisha yangu yaliwekwa hivyo. Hivi ndivyo iliandikwa na hakuna mtu atafuta. Kwa hivyo ametulia. Ninakuchokoza leo. Wacha kutulia. Unapingwa. Na wewe inuka. Pingana katika vita za kiroho. Praise the name of Jesus. Until you experience your breakthrough. Yenu mko nasema sita lala. Sema sita tosheka. Amen. Usitoseke. Usiseme ndio hivyo ilivyo. Don't accept the status quo. Break those limitations. Break those resistance. Jesus came that he may set us free from every oppression and resistance. Go forth and experience your breakthrough. Go forth and experience your prosperity. Go forth and experience your joy. In the name of Jesus. Then finally for tonight, what do you do when you face resistance? Make sacrifices. Make sacrifices. These sacrifices will involve fasting and giving sacrificially. When we make sacrifice, wakati nasema utoe ama ufanye dhabihu, ninamaanisha nini? Ninamaanisha ujinyime chakula uombe. Uchukue mali yako uyatoe kwa ajili ya kuangusha upinzani. Uwezi kujua unapingwa. Ndio maana haufurahi upenyo. Na unaendelea kukula kutoka Januari mpaka Disemba. Yaani mahindi, unachoma mahindi hii, ikiisha unaendelea kukula ile ya barabara inachomwa mpaka ingine yako ulipanda ifike. You have no problem. Yaani unakula mpaka tumbo yako inashangaa, huyu mtu ananiangushia tu mawe. Na unajua you are headed in the wrong direction. Ama you are headed nowhere. Na uwezi kusacrifice. Uwezi kusacrifice. Useme sitakula siku tatu. Paka nione upinzani umeniondokea. One man of God
alienda kuomba na alienda kuomba kufunga. Mungu akamwambia no, akasikia sauti kwamba watu wengine wamenyanganywa upako. Sasa akaanza kulia Mungu asimnyanganye upako na kibali chake. Mungu akamwambia kati ya wale nimenyanganya ni wewe mmoja wao. Historia yani anasema alikaa pale mahali alisikia hiyo sauti for 1 week bila kusimama. Mungu akamwambia nimekuhurumia. Nimekurejeshea upako wako. Wewe unafungua biashara unafunga. Unachukua mikopo inapotea. Unakuwa engaged unawachwa. Na unawachwa mtu anakuletea kadi ya harusi. Hiyo ndio ya kukwambia nimekuacha. Alafu unaendelea kukula tu unasema mambo iko sawa. Inaonekana hivi ndivyo kulivyo. You need to sacrifice in prayer. Unafanya mikakati, corona inaingia. Nasema ni corona imeingia, imetoka China. Bendera upingane. Wakati unataka kuona upenyo, ndio mambo inaharibika. Wakati umesema mwaka huu nitalima, ndio kunanyesha mvua ijawahi kuonekana, inafunika lile shamba. Matthew 17 verse 21. Matthew 17 verse 21. However, this kind does not go out except by prayer and fasting. Kuna vitu wezi toboa usipomba na kufunga. Fasting is denying your body the comfort of food in order to engage in prayer. When you fast, you lift up your gear of prayer. Kufunga ni kuinua kiwango cha maombi. Na unapofunga unajinyenyekeza. Unakaribisha Mungu achukue ushukani wa hali yako. Wakati nasema sacrificing, it involves taking that which is precious to you and giving it to God for the sake of attracting his mercy. Unachukua kile unapenda, unaachilia kwa Mungu. Ndio aachilie rehema zake. Unaachilia unachokipenda. That is sacrifice. Nimeona watu wanatoa mashamba kanisani. Watu wanaleta ngombe. Naye upinzani unamalizika. Let me read this scripture as we finish. 1 Samuel chapter number 7, verse 9 and 10. And Samuel took a suckling lamb and offered it as a whole burnt offering to the Lord. Then Samuel cried out to the Lord for Israel, and the Lord answered him. When did God answer him? When he gave a sacrifice of a suckling lamb. And then God answered him. Now as Samuel was offering up the burnt offering, the Philistines drew near to battle against Israel. But the Lord thundered with a loud thunder upon the Philistines that day, and so confused them that they were overcome before Israel. The Philistines were great resistance to Israel. Lakini wakati huu, wanaswe sana. Samuel ameitisha. Mnyama anayenyonya, kondoo anayenyonya, akamtoa kama dhabihu. Wakati amemtoa kama dhabihu, Mungu akajibu maombi yake. Na wakati huo ndio Wafilisti wanakuja kuwapiga wana wa Israeli. Biblia inasema Mungu akanguruma kama radi kutoka binguni akawachanganya. You know, when you sacrifice, you are inviting God to intervene. Amen. In your resistance. Wafilisti waliuawa na kushindwa siku hiyo. Kwa nini? Samuel sacrificed. Amen. You need to sacrifice. Ukiona upinzani, kuna viwango vingine huwezi fuka. Kwa sababu labda wale wanakupinga walitoa dhabihu ya mali zao. Hawa watu unaona hapa nje, wengine wanatoa dhabihu nyingi sana ili wadumishe nguvu zao, ili wadumishe their oppression over people. Ni, na wewe inuka, pigana maombi, omba maombi ya vita, funga, toa dhabihu, upinzani utakuondokea. Nimekufundisha mambo matano unastahili kufanya wakati unaona upinzani. Ya kwanza, endurance. Ya pili, be determined. Ya tatu,
persevere. Ya nne, engage in warfare, prayers. Na ya tano, make sacrifices. Funga Biblia yako. Baba, katika jina la Yesu, nina kushukuru kwa maana umeona ule ushindi na upenyo na fanaka iliyo mbele yetu. Lakini pia umeshuhudia upinzani ambao umetuinukia. Na Baba, umetutayarisha jioni ya leo kwa ajili ya kukabiliana na ule upinzani ili tuingie katika upenyo wetu na fanaka yetu. Ninaombea kila mmoja ambaye amesikia sauti hii jioni ya leo, ninatangaza hakuna yule atakayekosa kuingia katika upenyo wake kwa sababu ya upinzani. Hakuna yule atakosa kuona fanaka yake kwa sababu ya upinzani, kwa sababu leo ninaachilia uwezo wa kushinda kila upinzani katika jina la Yesu. Ninainukia roho ya kufunjika moyo. Leo hii ninaiangusha chini katika jina la Yesu. Ninachukua utawala kinyume na anga ya giza inayotawala katika maisha yetu ya kiroho. Ninaangusha chini. Ninatangaza tutaingia katika upenyo wetu bila kushindwa wakati wa upinzani. Baba, ninakushukuru, ninakuabudu na ninasema asante, kwa maana wewe ni Mungu na Baba unaona mbele yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. One of the things I've discovered on the messages that God gives to me, He always gives me messages that prepares you for what He wants to do. Kwa hivyo hii ni ujumbe wa kukutayarisha kwa yale yaliyo mbele yako. Amen. Na maybe uko unapingwa saa hii. Don't give up. Endure. Persevere. Endure. Persevere. Be determined. Pigana vita za kiroho na fanya dhabihu. Utaona hatima yako katika jina la Yesu. Nataka tumheshimu Mungu na matoleo yetu. Wale ambao muko nasi on the Facebook page, we welcome you to join us in giving your tithe, in giving your sacrifices. Our baby number is 340-754. Account number is your name. Baby 340-754. Account number, your name. Join us as you give your sacrifice, give your tithe, support the work of God in Jesus' name. God bless you. See you on Friday in Jesus' name. Amen. Let's appreciate those who are